Pombe ni kitu ya uraibu ambayo watu wanatumia baada ya kazi wakati wanajiburudisha. Lakini kama kujiburudisha unakufa, hakuna haja. Hakuna haja. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka kulaani vikali wale ambao wanauza sumu kwa wanabinadamu kama ni pombe. Manake tuko na sheria ambaye inasimamia utengenezaji wa pombe. Kwa hivyo kama Wakenya wenzetu tunataka taifa ambayo iko na afya. Kuna nchi ambayo wana afya ambayo wanaweza kufanya kazi kwa bidii. Mtu ambaye amekunywa pombe mlevi ni mtu hafifu. Hana nguvu. Hawezi kufanya kazi kwa bidii. Nchi yetu haiwezi kuendelea kama kutakuwa ni taifa ya walevi. Ulevi ya kupindukia na dawa ya uraibu. Dawa ya kulevia. Vile vile imezidi katika nchi yetu. Sasa unakuta watoto wanaingia katika mambo ya dawa ya kulevia. Unakuta wasichana wakina mama wanaingia katika dawa ya kulevia. Na hiyo yote inakuwa tabia mbaya ambaye inadhuru maisha ya taifa. Kwa hivyo mambo ya dawa ya kulevia vile vile unajua ni marufuku. Lakini kuna wengine ambaye bado wanarusha tu. Sio bangi peke yake. Dada ya bangi, ile nyingine inaitwa cocaine, inaitwa heroin. Haya yote ni madada. Na zikiingia katika taifa, taifa inakuwa na shida mingi zaidi. Kwa hivyo, sisi kama Kenya tumesema tumepiga marufuku dawa ya kulevia. Na wale ambao wanahusika na mambo ya biashara kama hayo, yote mpaka yachukuliwe hatua.